video how to cook soft garlic. Chef. Yes. Nana Maupishi. Yes. Cooking ugali today. Yes. Soft. Yeah. So tell them how to cook. Direct us, even in Kiswahili, I'll subtitle it. How to cook fast, eh? Yeah. Tumeka tu maji kwa birika. Maji. Ichemke nyeke hapa, limoje ikue moto. Then tuweke ugali. Tupike. Hivyo nimemaliza. Okay. So senyo unaeka maji utueleze. So this is a joint effort. So thank you for joining the team because we are eating all together. This is so utashika utaweza. Kata. Inaitwaje? Naeka unga. Mhm. Kidogo tu. Mhm. Itaenda hivi. Aya, elezea, kwa nini umeacha hivi? So she's left it boil again when you put the unga. I'm waiting for the kitamba, but okay. Another way you can wait for the minute. Okay, so wadao, munono ugali, nafta. Hiyo maji ni kama ni nyingi, lakini siwe atachemusha ugali ya kule siku ingine. Siku ingine? Aya, mimi nakula yote leo. Eh, natembea. Niko na njaa. Eh, niko na njaa kama nini? Ah, bora taka kuongea kama chef. Nipate unga. Alima. Eh? Okay. Uko na njaa kama yote. Nakwambia siwe. Unaona atikushika hiyo kitu? Mkoti na yangu ni wiko. Ati hiyo kitu vya ni poa. Tunajua ile fani iliniumizanga Mombasa mkono hapa kwa risk. Siwezi shika kitu na nguvu. Mkono unaka Mombasa. Back to the ugali. Yeah, back to the ugali now. Maji yangu imepeleka pia birika. Story time will do it later. You use it. Mhm. Sorry. Mimi napika Kigiriama. Kigiriama mimi sitaki hapa ugali soft uji. No, it will be okay. Unakumbuka ule mgiriama? Ule mtoto na kazi venye alitupigianga ugali wewe kama uji ya mtoto. Jumwa. Eh. Poleni lakini mimi ugali yangu mimi ni mkisi lazima iwe. Iko na nguvu za kikisi. Hey, wewe. Itaiva, unajua sasa itashikana. Eh. Swatsalani awase. Unajua you stir it until it shikanas. Waikoroga hadi ishikane. Mhm. Umeona nimeka unga kidogo. So hiyo unga itafanya mpaka ishikane. Mhm. So usiweke unga yote mara moja. Okay, yeah, in other words. Nasikia vibaya kumuona tactics yangu ya ugali. Unajua unanki. Mimi ugali uko na utinga. Oh, ndo ana yenye uzangi recipe yako. Mimi wana was using recipe. So guys, this is a secret ugali recipe. Kundo. Ama niite unajua tu mwanzo natengeneza. Because nani African techniques na nanga venye how to cook soft ugali venye za going viral. Ah. Guy, that's no bullshit. African techniques just love travel. You love eating. Basi siku moja tutakuja tukupikie biryani. Aki mmeshinanga sasa naweza kuja kesho jamani. Mmeshinanga mkiniambia hivyo. Kesho tuko na sita zetu kwa nyumba. Hii siku yenye tutakuwa peke yetu. Aki tulikuwa peke yetu tumepikia atraina. Tena pilipili wa kupika. Mmeshinanga mkiniaka tu jamani. Lakini wewe mwenyewe unamkanga saa ngapi? Nikijua naenda mahali naamka mapema. Unage? Hapo tekwisa kwa mimi. Yaani I love my sleep but when I have a schedule. When I have something to do, I'll get that. I'll do work. I'll have to get that. Unaona, lazima ufanye hivi ndio hivi malipoti. Yeah. Usipofanya hivyo, some places itakuwa imeikua, ingine itakuwa ugali mbichi. Na sisi kama wakisi. Hapo toto. Eh. Guys. Kwa sababu ya kitu hivi. Sina hata sasa hivi nateseka sana hii mkono. Niko na shida. So na ukweka iko okay. Bado unaendelea. Okay, guys, I'm not editing anything out so that you can see. Because you know, what have you done? What is that? Nimeka nini kwa hii mwiko. Ndio. That's what I do. Ndio nisikie kama itakuwa sticky. Oh. Ingekuwa sticky ingekuwa ijaiva. Okay.
She cooks the best sauce to garlic. Guys, that is the recipe. Soft to garlic, so pick a two wood. Soft to garlic, so pick a two wood. Baka zinafunika. Kwapone kujanga. Kwapone kujanga kwa nini unakogoma hiyo? Zote aujeni kwa. Unaona sisi tunakuanga hivi. Tukupika kani mtu mwingine apika. Huo wote kani kwa jikoni kabisa because ya uti ni deco off. Deco attack anafunika jikoni. Kamesha. Kifuniko imetolewa guys. Kifuniko imetolewa. Hii lazima na wapi? And that's how you know you are Kenyan. If you successfully remove the ugali from the... This is how you know. The food is ready. Yes, ugali softy. Softy. Kabisa anakupendua sinafai anakanda sit around like hivi upendo wangi no okay inafaa kukaa hivi ndio ukate hivi okay tujajua okay and how is my nyama going on come open it for me by now it's done yeah it's done okay Yes. See how so thick it was cool. Become. It is so good. I was so scared. You are worried that it was having too much soup. So, see now how it has turned. Yes. Serving time, guys. Me na kula I love both. Okay. Let me give it to you. Seriously. Like I don't. Everyone is serving themselves, guys. Everyone is serving themselves. I'm kulina mkono. Mimi nakula na mkono. Okay. Where's the knife, guys? Where's the knife? Yeah. Okay, sasa naongea kizungu na hii chakula ni local. Local food though. So, cut the ugali. Cut for yourself. Mimi mtu asikuje kuniambia hapa sijui hii ni ugali kubwa sijui nimeweka ugali kubwa mimi mtajipanga hai tumboka veggies they look so good you know what you mean I'm not that's my meal guys presentation hapo and then the others will taste it later huo mtu huo mwanaume amenipika take grass very nimekuta kuona Tu n'y as pas